Hi there. Katika hii video nataka tuzungumze kuhusu pesa katika music industry. Money in the music industry. Na hivi hapa niko na watu wa muhimu katika music industry ambao watajiintroduce, waweze kuwaeleza wanafanya nini katika music industry, na vile vile tuzungumze jinsi unaweza kupata pesa katika music industry. Maana yake kule nje tuna wasanii, tuna actors, tuna MCs ambao wangependa kupata pesa katika kazi yao, lakini maybe wako na changamoto hapa kule. Tutadiscuss hizo zote katika hii video ili uweze kuelewa. So watch video yote ndio uweze kushikanisha kabisa ambacho tutakuwa na discuss katika hii video. So ningependa introduce kabla tuanze kuzungumza juu ya pesa katika music industry. Vipi bro? Poa sana. Mimi naitwa kwa majina naitwa Kamau, ambayo kwa industry sana wananipata kama Kama. Kama, the short form of my name. Mimi personally ni choreographer na dance, na at the same time naandika script. I'm a script writer. Acting is my thing. Art as a general, mimi nafanya kazi mingi sana kwa industry ya art. So still bado tutajua mingi. Enda uweze kueleza watu choreographer ni nani? Umesema choreographer. Kuna watu huko nje wanasikia hiyo jina, wamesikia kwa muda, lakini maybe hawajui ni nini hiyo. Waeleza wajue ni nini. Okay, choreographer ni jamaa ambaye anaunda dance. Choreography ni ile dance ambayo ina tell story, ama dance ambayo iko na moods nini, dance ambayo iko na mwelekeo. Alafu mimi personally naunda dances zangu, and that's why najiita choreographer. Choreographer ni kama mwalimu. Yes. Safi kabisa. Vile umesikia, so hizo video zote unaona kwa TV watu wana dance vizuri, si by accident. Kuna mpangilio umefanyika ndipo watu waweze kujipanga wa dance vizuri for your own entertainment. Bro, vipi? Poa sana bro. Jintroduce tafadhali watazamaji waweze kukujua. Naitwa Jilon the Beat, music producer na video producer. Yeah. Fanya muziki sehemu gani ya hii Kenya na physically uko best wapi? Okay, mimi niko Western Kenya, ambaye niko Bungoma town. Yeah, huko hivyo ndo napigia kazi. Yes. Safi kabisa. Both Kama and Jilo wako physically in Bungoma town, lakini services zao wanafanya mahali popote hii Kenya. Hata ukiwa Uganda, ukiwa Kenya, ukiwa pande yote unahitaji services zao, bisho watafika na mtaweza kufanya kazi. And so let's dive right in it. Swali kubwa ni kwamba katika entertainment in general inasemekana kuwa kuna pesa nyingi. Na hata hivyo wale analysts tu kunja na project kwa entertainment inaendelea kuwa na pesa nyingi, miaka zikaendelea kusonga. Lakini pia the reality ni kuwa kuna watu wengi katika entertainment hawana pesa. Why is that so? Kwa maoni tu yenu in summary, mbona iko hivyo? Kwa mfano unapata mwanamuziki, maybe ana muziki exactly the same artist anarekodi kwa studio the same, lakini kuna yule akona pesa, mwingine ana pesa. Hata maybe akona exact number of songs, ama wanafuata style moja ya music. Mbona iko hivyo? Unajua mimi naweza sema hivi, kama venye mimi ninaelewa, kwa kila mpango ya maisha, ukikuwa na mpango maisha yako itaenda sawa, lakini ukikosa mpango maisha yako itayumba yumba. Hiyo nikiweka kwa music industry, nasema msingi wako ambao unaanza ukiwa kama mwanamuziki, ukienda kwa studio ama ukiandika muziki yako ukienda kwa studio, unakuanga uko na mpango. Haujaimba kama unaimba kwa sababu ya kujibamba ama unaimba kwa sababu wenzako wanaimba, then nafikiri hiyo ndo inaleta changamoto kidogo, kwa sababu utapata wewe hautakuwa unaangalia kwa kipesa. Alafu utakuwa na mafans wengi kwa sababu wewe ni wa kujibamba. Utakujibamba, tutajibamba na wewe, si ndio? Tutadance na wewe, tutaenda kwa sherehe, tutakuwa na event ambayo watu wengi watakujua. Lakini hautapata ile pesa kwa sababu hujatilia maanani kwamba muziki ni kazi. Lakini ukikuwa umetilia kwamba maanani kwamba muziki ni kazi, utakuwa na msingi ambao unajua na record album mzima, ambayo hii album nitaimarket hivi, ambayo hii album nitaundia event, ambayo hii album nitailaunch, ambayo hii album ninataka iende na njia fulani. Ndio manake kesho utakuja kupata hiyo album imekulipa kwa sababu ni muziki ambayo wewe umeidirect kulipe, si ndio? Lakini kama utaidirect kwa kujibamba, utacheza tu, tutafurahia. Alafu unapata yule jamaa ambaye amejipanga akona pesa. Ni kweli, yule jamaa ambaye amejipanga akona pesa, manake ni aje yeye alikuwa na mpango. Lakini kama wewe umekuja kucheza na sisi, tutacheza. Alafu mwisho wa siku utakuwa wewe uko na mafans wengi, lakini sasa hauna pesa.
Mimi ninaelewa hivyo. Haya, thanks for that Kama. Jinsi umesikia hiyo maoni ya Kama kuwa hiyo ndio one of the challenges tuko nayo kwa industry, na pia amesema pia actually it also goes to the views. Unaweza mahali, kwa mfano mahali kama YouTube, mtu ana views mingi lakini ana pesa. Ule mwana views kidogo anza kuwa na pesa, maana yake amejipanga in a better way. So producer Jilo, katika hili swala maoni yako ni yapi? Unapata katika industry kuna msanii ana pesa, mwingine ana pesa, ila anafanya some the same kind of work, even style moja ya muziki na vitu kama hivyo. Chenye mimi naweza sema tofauti hapo ni kujituma. Because kuna yule msanii mwenye yani amechukulia tu hiyo usanii vile Kamau amesema, yani anachukulia ile usanii kama kujinice tu. Na sasa kuna yule mtu mwenye amechukua hiyo usanii kama biashara. Unaona? Azin yule msanii mwenye anajua azin ingoma yake ndio ende labda haimbe mahali ama ndio ende afanye kitu. Lazima mtu atoeka kitu. Then wengi wanaogopa kuinvest. Unaona? Obvious ukiinvest tu kwa ngoma na uinvest kwa vidaa, hata mtu ikiwa hata umeupload ama hata ukisikizishia mtu akisikiza hiyo song pia aone uligaramika. Unaona? Ndio at least mtu ujue mtu huwa unaweka gharama mahali penye kuna gharama. Si kweli? Lakini sasa wengi wanaogopa kuspend. Then watu wanachukua music ni kama kujibamba tu, hawachukui kama biashara. Na ukiget yule mtu mwenye anachukua kama biashara, muziki inamlipa. Because kuna mtu anajua kucheza na social medias. Kuna mtu mwenye anajua kuorganize shows zake kama msanii. Ategemei manager ama ategemei management nini, kitu kama hiyo. Unapata yani anajua yeye ni msanii na anaanza kuorganize event zake mwenyewe. Juu kama una uwezo tu wa kupull up any crowd ukiwa solo, jua wewe ni mnoma. Lakini sasa wengi wanaongojanga watengenezewe as in ma platform. Unaona? Yani yeye mwenyewe kwanza hata hajui hiyo as in event ama hiyo nini show ile organiziwa aje. Yani yeye mwenyewe hawezi jifanyia. Na hizo ndio vitu mingi zenye zinavunja wasanii. Because ukiexpect mtu ako-organize event, jua kwamba a half of the amount si yako. Umeget? Obvious yeye mwenye aliorganize atakuwa ni kama sasa anakulipa wewe ka shares fulani. Unaget? Lakini ukijifunza yani kuorganize show wewe mwenyewe, uweke kila kitu upange, yani wewe ndio unakuwa ni boss wa hiyo event yako. Yani wewe mwenyewe unakuwa ni ushajipanga. I think hiyo ndio inaweka wasanii wengi chini. Because msanii anaona yeye ni mkali, anataka tu ngoma hit, haeki bidii, inakuwa ni noma. Lakini wale wenye wanaweka bidii, kazi zinaenda. Thanks for that answer Bwana Jilo. Naona kama kuna kitu cha kuongeza katika hiyo point. Mimi nilikuwa nataka tukuongeza kitu kidogo kwa hapo penye Jilo amesema. Kwa saizi kwa industry yenye tuko saizi, kupata event organizers especially kama huku kwetu Bungoma, tuko na challenge ambayo event organizers wamelala, umeona, imeenda chini kidogo. Kwa hivyo kama wewe ni msanii na uko Bungoma na unataka kujituma ama njia nyingine ni aje unataka kupata pesa ama unataka kusupport talanta yako, event hii usingoje kama vile Jilo amesema. Usingoje, shikana wasanii wawili watatu, ni aje tuko na moja, niko na mbili, niko na tatu, unganisha, weka idea, nenda tafuta location, undeni event, tutakuja, tutalipa kwa sababu tunataka kusupport talent yenu, umeona? Na ndio maana tuko hapa. Mimi kama dancer nikikuja kwa video yako, leo umeniambia ni aje kama wewe unalipwa 10k, niko na 5k, ningeomba tu niingie kwa video yangu. Ningefanyaje kama siwezi kukusupport kwa njia kama hiyo? Kwa hivyo lazima tusupportiane. Unda event, nitakuja, nitaunda event, utakuja, nitakulipa. Sawa sawa. Hivyo ndio mimi nafikiria ni kama njia ya kusaidiana kwa industry ya saizi. Shukrani kama vile umesikia. Wewe ni msanii, ndio kazi yako ni kuimba, ni kuandika mistari, lakini pia elewa vitu vingine. Marketing inafanyika aje, elewa events zorganiziwa aje. Hiyo in the long run itakusaidia sana uweze kujua jinsi ya kupata pesa. Na nikizungumza kuhusu hiyo jinsi ya kupata pesa, Bwana Jilo, ningependa utusamarazie kulingana na experience yako. Assuming tuko na product hapa. Tunaangalia muziki kama product, si kitu ya mtu anajibamba. Uko na product hapa, ikuwe ni audio, ikuwe package maybe kwa CD ama whichever format uko nayo. Mtu anafika kwa soko aje ndipo watu waweze kununua.
road to the market ya muziki inakaja. Just in summary, maybe kwa dakika moja, wewe ni msanii, maybe msanii anajua anafaa kufanya nini, atafikaje huko penye kuna pesa? Okay, kwanza msanii ukitoa ngoma ama hata before urelease hiyo ngoma, kuna vitu mingi yenye mtu unaweza do hiyo ngoma ikakuingizia do. Unaweza organize bash, tuseme kama listening party. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ukiorganize kama listening party, ndo weke labda ama hata entrance ama hata nini, then watu wakam kabla hiyo ngoma itoke. Utaona hata ikiwa si wote watatoa do, but kuna wale kadhaa wenye at least wataku appreciate. Hiyo inakuwa ni kitu moja kwanza. And then hiyo listening party, watu watakupea zina opinion zao kidogo na nini. Pia hizo opinion pia kuna venye inakujenga. From there unapush ngoma yako kwa social medias, because kuna social media zenye zinalipa kama Boomplay, ukuje iTunes nini, vitu kama hizo zinalipa. Lakini unajua sasa wengi wamebase on kwa YouTube, ili hali hawajui hiyo ndio ni platform yenye nalipa msanii pesa kidogo. Get but sasa wengi wamezingatia tu kwa YouTube. Then nowadays watu wamezingatia pia kwa hiyo social media zaidi, wakasahau kukam kwa live event na kuuza ngoma zao kwa street. Unaona? Because ukianza kusell kazi yako kwa street, hiyo ni watu wenye wako karibu na wewe, wanakujua kwanza na wanakuwa aware kuna mtu fulani kaa huyu. Hata ukiweka event, wale watu wa mtaa yako ndio wanakuwa wakaanza kukusupport. Lakini sasa sisi nowadays watu wengi wamego net sana. Hata mpaka akiorganize event, watu wa mneti huko ndio wanamjua. Lakini watu wake wa area hawamjui, because haja make ile social na watu wake wa karibu. Yeah, so wakirekebisha kitu kama hiyo, mimi naona hiyo pia itachangia. Na hiyo ndio inakuwa yani ndio step ya kwanza kabla uende zingine. Make sure home ground umeonda iko sawa. Yeah, because hao ndio watakupa support huko mbele. Yeah. Thanks for that Bwana Jilo, and also kama jinsi mmesikia, hivyo ndivyo utasukuma product yako iweze kufika kwa soko na pia uweze kulipwa. So watazamaji, for you to reach out to Jilo and Kama, contact zao ziko hapa chini, nimezipina hapa, nimeandika kwa screen. Contact them for you to get their services, music production na pia choreography services. Thank you.